Mimi wa Shakimora. Wa Shakimora. Naona sarakasi ya mchana hapa. Angalia. Haidi mali. Wazi mpigia risazi. Katu ni mabu uone. Angareje ni mbao. No, Sema movie. Amesimamishwa akakata. Hii amebeba matunda tu ya kwenda Ulaya. Na kila mtu anaongopa kibwe, siongeeka hapo basi. Si wana sema ni wanao waende hapo na yeye. I'm going to go to the house. Umejua hata sisi tunaangalia. Ah, shajua kitambo sana. Sasa kama tuzuiwa sasa utafika.